mambo vile pesa itagawa katika nchi yetu, sisi kama watu wa Kitui, na najua ndugu zetu wa Coast na ndugu zetu wa Northeastern, hapa sisi tumekataa mambo ya one man one shilling. Sisi tunasema 1 kilometer one shilling, kwa sababu hiyo ndio inaweza tusaidia, na hatutakubaliana na hiyo mambo ya one man one shilling. Sisi mambo yetu, kwa sababu tumekaa sparsely populated na tuko na inji kubwa, na Northeastern kuko hivyo, na Coast ukienda kuko hivyo, hiyo ni njia inaweza tawanya wananchi. Tupige hesabu ya kilometers za inji, ile inji watu wamekalia wapigwe pesa kiwango ya hiyo inji yao. Ndio Malombe ataongezwa pesa kutoka 2 billion iende 20 billion. Ndio CDF Kitui zitaongezwa, na constituencies zetu za Kitui county zitaongezwa itoke 150 million to 300 million. Ndio tupate pesa mingi ya kupewa watoto basari. So siasa yetu ni ya one man, one kilometer, one shilling. Tuelewaneni jamani.